leo tunaanza rasmi kwa kuangazia fasheni tofauti, fasheni ya kutia nakshi katika viatu na nakshi katika vazi lako. Hali kadhalika tunazama na kuibuka ndani ya mojawapo wa bonge la tamasha lililofanyika jijini Nairobi, Safaricom Jazz. Baada ya hapo moja kwa moja mpaka kisiwani Zanzibar kwenda katika tamasha kubwa la muziki na liwakutanisha wanamuziki kutoka kote ulimwenguni, sauti za busara.